So hello my good people, it is Mr. K again, and today nimewaletea kitu kingine different from what we've been doing. So here we have the most serving personnel kwa security ya Maasai Mara. We'll be asking him some questions na atatuambia how you've been doing the work hapa Maasai Mara, and I hope you'll enjoy. So habari yako soja? Nzuri sana. Mimi naitwa Mr. K. Jina yako kidogo? Mimi naitwa Peter Pitok. Peter Pitok. So umekuwa ukifanya kazi hapa for how long? Naelekea sasa mwaka wa 10. Mwaka wa 10. Ni of course kuna challenges una face hapa. Mara wanafunzi wamekuja, they don't have the school IDs na wanataka kuingia. How do you solve such an issue? Wakikuja bila IDs, nawauliza admission number ama nawauliza kama sio admission number, naweza kuwauliza kitu kama key ama vitabu ambao wanabeba. Oh, so ne, tuseme for example leo umepitia tu okay, si gate B huko ilifungwa, si ndio? So ukipita huko tuseme huko hapa kwa gate, so umepita huko gate B, umepata mwanafunzi anavuta bangi or so, what are you supposed to do? Nikipata mwanafunzi akivuta bangi, kitu ya kwanza namkanya, namwambia bangi ni mbaya, alafu next step nafuatie kwa supervisor wangu. So you forward to the legal side? Yes. Kuna maybe wale wenye wa they hawajapata chance ya kupatana na mtu kama wewe mwenye anaweza advice about drug abuse, unaweza waambia nini? Naweza kuambia drugs sio mzuri, ni mbaya kwa mwili, ni mbaya kwa afya yao, na pia sio mzuri kwa mambo ya masomo yao. Maybe kitu ya kumalizia yenye ungetaka wanafunzi wafanye sana ndo wasikuwe wanapatikana in discipline side? Ni kuepukana na hizi bad groups, wale ambao wanafuta bangi na kunywa pombe na pengine kutumia madawa ya kulevya. Thank you for your time. Thank you too.